Discover of the Witch, moja kati ya series bomba kabisa ambayo yenyewe kama yenyewe inazungumzia uwepo wa hadithi ya kitabu fulani, ambapo episode yake ya kwanza kabisa imeanza vizuri kabisa. Yani mwanzo wake nimeupenda kulikuli kwa sababu haijataka kutusumbua sana. Ndani ya dakika 10 imeweza kutupeleka moja kwa moja katika chuo cha Oxford, ambacho moja kwa moja tumepelekwa katika library moja nzuri kulikweli yenye mandhari ya kizamani zamani, miaka fulani ya zamani zamani fulani hivi, ambapo wewe kama wewe mtazamaji ukitazama tu vizuri unaona yes, hapa tumepata series. Kwa namna hii hii series itakuwa bomba kulikweli. Mimi nakwambia kama wewe ni mmoja kati ya watu ambao wanapenda zile series za kichawi, basi naona hapa ni mahali pake kabisa kwa mandhari hizi, filter ya movie walivyoweka, jinsi ilivyo pale, jinsi walivyo shoot, nikaona yes, sasa hapa ndipo penyewe. Lakini sikudata sana kwa sababu nikasema hii movie inaitwa Discover of the Witch, lakini wametuonesha library, ninahitaji kuona wachawi kidogo. Kwa sikuweza kuvutiwa sana, nikasema ngoja kwanza nipeleke mbele kidogo nione kuna nini. Lakini kwa bahati nzuri bwana, kama kichwa chetu cha habari kinavyotuambia kwamba inaitwa Discover of the Witch, pale pale ghafla tukapelekwa moja kwa moja katika mwamba mmoja au bibi mmoja ambaye wanamuita Dr. Diana Bishop, ambaye kwa jina lake kamili wanamuita Teresa Pomea, hilo jina lake lenyewe kabisa, lakini mule kaigiza kama Diana Bishop, ambaye yeye ni mchawi ambaye amekuwa akificha uchawi wake kwa muda mrefu sana. Alikuwa hataki kujihusisha na uchawi kwa sababu alikuwa naamini hana uchawi wowote, lakini siku moja akiwa ameingia katika hiyo library aliweza kujikuta amevutiwa na kitabu fulani, au ameweza kupata kitabu fulani ambacho kinaitwa Ashmore 782, ambacho kinaweza kikamsaidia yeye kuweza kujua historia ya mavampa, yani vampire wa kwanza alikuwa ni nani, au mavampire walitokanaje tonganaje mpaka wakawa mavampire. Kwa sababu yeye alikuwa ni mchawi, hivyo alikuwa na uwezo hata wa kuwafeel mavampire, japokuwa kwa wakati huo alikuwa hajaweza kumuona vampire yoyote, lakini ilitokea tu ya kwamba anavutiwa na historia aweze kutambua mavampire ni wakina nani, na mavampire wametokanaje, na mwanzilishi wa mavampire ni wakina nani. Nikasema asante Yesu Kristo, sasa hapa movie inaanza kuwa tamu. Nikarudi moja kwa moja mwanzoni, ambapo tunakutana mwamba mmoja anayemwita Meth Kramot, ambaye yeye kama yeye tayari ashajitamka kwamba yeye ni vampire. Sasa hapo hapo nikaweza kuunganisha doti, tumekutana bebi ambaye anamuita Diana Bishop, zeni tuna Matthew Kramot ambaye ni vampire. Sasa mpaka hapo ina maana tuna wachawi pamoja na mavampire. Nikasema hapo popene Wanyakyusa anasema hivyo. Sasa lakini Matthew kama Matthew naye anahitaji hicho kitabu. Sasa hatujajua anakihitaji kwa sababu zipi, lakini anakihitaji kwa sababu zake yeye kama yeye ambazo anazifahamu. Kitabu hicho cha Ashmore 782 ambacho bibi ambaye anamuita Dr. Diana Bishop alikichukua kwa ajili ya kukisoma. Sasa mpaka hapo tuna mavampire pamoja na wachawi, lakini tukisikia habari za viumbe hawa, tukianza tuna masuala tu ya mavampire, tunakumbuka moja kwa moja katika series kama Vampire Diaries ambazo tumeziona au kwenye vitabu ambavyo tumevisoma katika vitabu kama Vampire Diaries, navyo ni vitabu pia hivyo au the originals. Tunafahamu tabia halisi za mavampire, ni wanaua kweli kweli, lakini kitu ambacho nimestaajabika juu ya series hii ambayo wanaita Discover of the Witch, mpaka dakika hii haijatutajia au kutupatia tabia halisi za mavampire waliopo humu ndani. Mpaka wakati huu mwenyewe sasa nashindwa kuelewa huyu mwamba ambaye ni vampire ambaye anamuita Matthew, nimweke katika karakta hivi, nimweke katika tabia hivi. Lakini tukiachana na hiyo, tunakutana na Matthew pia huwa anakuwa na marafiki zake, ambaye mmoja kati ya rafiki zake inaonekana akiwa na rafiki yake kuna ajali ambayo imetokea. Baada ya ajali ile kutokea, rafiki yake yule alikuwa ni binadamu, baada ya kupigwa na ile gari kama unavyoweza kuona hapo, alikuwa anahitaji kuweza kumsaidia, lakini alishindwa kumbadilisha na kuweza kumpeleka katika hali ya uvampire. Sasa moja kwa moja tunakuja kupata
kuna tatizo. Ni sababu gani iliyomfanya vampire huyu ashindwe kumwambukiza ubinadamu vampire? Ambapo moja kwa moja inaonekana ya kwamba majibu ya tatizo hilo ambalo limetokea kwamba vampire anashindwa kumwambukiza mtu vampire yanapatikana katika kitabu cha Ashmore 782. Nikasema ehe, hapo ndo penyewe. Na hicho kitabu kinamilikiwa na mchawi, kitachukiliwaje? Sasa nikasema yes. Lakini dakika hiyo hiyo tunaona kwamba Matthew yupo na laboratory yake ambao wanafanya masuala ya kidaktari. Yani wao ni vampire lakini pia wamejikita katika udaktari. Sasa mpaka dakika hii tunashindwa kutambua, je, wanakunywa damu za binadamu au hawanywi? Sasa mpaka dakika hii asijaweza kutambua kitu cha namna hiyo. Sasa huo ni upande wa mavampa. Hem, twende tujaribu kuangalia upande wa wachawi. Je, nao wakoje katika episode yetu hii ya kwanza? Kwa upande wa wachawi wala tatu ni mbali, ambapo tunakutana na bibi huyu huyu ambaye wanamuita Dr. Diana Bishop, ambaye yeye kama yeye anashindwa kujitambua kwamba yeye ni mchawi au sio mchawi. Lakini tunakuja hapo hapo pia ambapo moja kati ya magrupu ya wachawi, kumbuka UBBA yeye yupo na mawili, kwamba yeye ni mchawi au sio mchawi, lakini pia kuna wachawi wengine ambapo wao wanatambua au wanamtambua bibie huyo yeye kama ni mchawi. Sasa yeye bibie hajataka kukubaliana na hicho kitu, ambapo tunaweza kuona kwamba wachawi wenzake wanaweza kuperform spells ambao wanaweza wakatamka vitu vikatokea, na wengine wanaendelea kuigiza au kuendelea kujifunza funza masuala hayo ya kichawi, ingalia kwamba Diana hahitaji kujihusisha na hicho kitu hata mara moja. Sasa baada ya kuchukua kile kitabu, wakati akiwa anakisoma, ghafla umeme ukazima na yale maneno yaliyopo kwenye kitabu yakamuingia katika mkono. Lakini wakati tukio lote hilo likiendelea, rafiki wake wa pekee kabisa ambaye wanamuita Jillian aliweza kuona hicho kitu. Lakini Jillian tunakuja kuona baadaye, baada ya kuona hicho kitu, aliweza kumsaliti mwenzake ambaye wanamuita Diana kwa kuweza kwenda kumsemelea au kuelezea tukio ambalo limetokea kwa kikundi cha wachawi wenzie, na kuweza kuwajuza kwamba anahisi huenda Diana anatumia uchawi, alafu pia anajificha na kuweza kuwadanganya kwamba hatumii uchawi. Sasa moja kwa moja tumeweza kuona kwamba hakuna usaliti tena hapa. Sasa series inaweza kutujuza moja kwa moja kwamba ina mambo mengi. Sasa hapo ukiachana na masuala ya uchawi na mavampire, pia tumeweza kuona kwamba kuna usaliti imeanza kuwa tamtamu, moja kati ya series ambayo imeanza kunivutia vutia kutazama. Sasa basi, hili linaweza likawa kosa pia, kwa sababu tumeweza kuona ya kwamba Diana pamoja na Matthew ni kama wana connection fulani hivi yao wawili. Lakini kwa wakati huu pia tunaweza kuona kwamba Jillian ameweza kumsaliti bibie ambaye wanamuita Diana, kitu ambacho ni kibaya kulikweli, kwa sababu Jillian ilikuwa ni rafiki wa pekee sana wa Diana, ukizingatia kwamba Diana katika hicho chuo hana mtu mwingine ambaye anamwamini zaidi ya Jillian. Sasa kitu hiki kinakuwa kibaya zaidi, huenda Jillian anaweza kumpoteza Diana. Sasa tujajua Diana anaweza kaa na ukaribu na watu wa aina gani. Lakini tukiachana na hiyo sehemu, tunakutana na mwamba ambaye unamuita Matthew, ambaye Matthew ameonekana akivutiwa sana na hicho kitabu, kitu ambacho kinamfanya aweze kumfuatilia Diana na kuweza kumuulizia kuhusiana na hicho kitabu kwamba amekipata vipi na vipi anajua maana yake hicho kitabu. Hiyo ilipelekea moja kwa moja Matthew kuweza kumfuata au kumsubiri Diana katika sehemu zake ambazo hata kuweza kuruhusiwa kufika kule na Diana mwenyewe, kuweza kumsubiri aweze kuongea vizuri. Mwanzo ni kwamba akiwa anamweleza Diana na kuwa anashindwa kumwelewa. Sasa baada ya kuongea mambo kadha wa kadha, Matthew tunaona akiweza kuingia au kuvuta harufu au kuona uzuri wa damu ya bibie ambayo wanamuita Diana, na pale pale vampirism yake, yani ule vampire ukawa activated, anahitaji kunywa damu ya bibie, na pale pale ikawa ni shida haswa kwa bibie, mpaka Matthew alishindwa kujikontrol na kuweza kumwambia bibie aweze kutembea taratibu taratibu tena kwa kimya, na asiongee kitu chochote kile, asepe pale pale ambapo yu
yupo, na episode yetu ya kwanza ndipo inapoelekea mwishoni, hapo ndo inaposhia hapo. Lakini kitu kingine ambacho nimekipenda sana, ninakuja kwa bibi ambaye anamuita Alex, ambaye amecheza kama anti yake na Diana, ambaye jina lake kamili wanamuita Sarah. Nimependa sana part ambayo amecheza. Unajua amecheza kwa dakika chache sana, lakini ameitendea haki kweli kweli. Yani katika swala kuitendea haki, ameitendea haki kweli kweli. Nimefurahi sana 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 sana, nimefurahi. Lakini kitu kingine kinachonifanya mimi niweze kutafuta hii episode ya pili, niweze kuitafuta hii episode ya pili, ni hili tukio la mwishoni ambalo huyu Matthew, baada ya kuweza kunusa damu ya bibi ambayo anamuita Diana na kuweza kujizuia, anatamani kuinywa ile damu ya Diana, lakini pia akawa anahitaji kujikontrol. Baada ya kushindwa kujizuia, akawa anahitaji kujikontrol ili asiweze kumfanyia kitu kibaya huyu bibi. Sasa sehemu hiyo inanikumbusha katika movie ya Twilight. Nafikiri unaikumbuka ile movie ya Twilight ya zamani sana, kuhusiana na swala lile la Edward kuweza kuvuta harufu ya Bella, ya nywele ya yule Bella, yule mwanamke ambaye anamuita Bella, ambapo ndipo alipoanza naye kupigana na hisia zake na matamanio yake juu ya damu ya yule bibi. Sasa kama inaanza kunikumbuka, kunikumbusha maswala ya movie tamu kama Twilight, sasa mimi ni nani aswa etnisi take kutafuta episode hii ya pili? Em, subiri hapo na tutakuja kuangalia ndani ya episode ya pili. Vipi huyu mwamba ambaye anamuita Matthew aliweza kunywa damu ya Diana, kwa maana ameshindwa kujizuia na uvampire tayari umeshaweza kumjia usoni, amebadilika, haambiliki, hasikiki? Je, vipi, kuna kitu chochote kibaya ambacho kitaweza kutokea? Mimi na wewe hatutambui. Basi mimi nasema chili, afu tutacheki episode yetu ya pili.